What I've seen today, actually I've seen the talent, because one of the core objectives of the AK is to identify, nurture and promote the talent. So the talent have been identified here. We are going to take them at the Kepsaita for pre-trial to compete with the elites in Northwest, because that area is so good. Wahusika ambaye ni Minister of Sports, Culture, na zile za events, na za youths, sioni kama wanafanya kazi ambaye yanahitajika katika mashinani. Kwa sababu ukitaka talanta iko mashinani, talanta haiko kule kwenye hadhi ya kitaifa. Mumba, sponsors, tuwe na kampu hapa Teso. Kwa sababu ukiona environment ya Teso, tutapata wanariadha wazuri sana for long races. Kwa sababu hapa ni mahali tulikuwa na watu kama Dan Amuke ambaye alikuwa anafanya 100 meters paka national level, tulikuwa na Atsa Amuke, hao watu walipatia jina mzuri sana.